Ilkulenyeti County ni ya Kajiado. Ni ituura rituragia thayo wario hatari kiagaago ndi kuma riria njogu ciarikire guku aikari matikoretwo makiona toro. Asama 6 of them. Wanagiki wa irio migunda-ini ikuona wagagu wa njogu nicio irehete guoya rihingiriirie aikari nyumba na kuma mahinda ria kwimathira mugate wa o muthenya. Mzee Tango Parkisali aratutarĩria hathara ĩrĩa tũngĩtitũra nĩ njogu ici na rĩgĩte kũrũ nĩ mũndũ wa nyũmba yake thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ njogu. Na saidia tu. Saidia kĩduo mũmata. Kaiona na msaidia tu, saingine tu. Ndiye anachukua na nikuja na nichukua kwenda kunisaidia. Mume wangu aliuliwa na ndovu karibu tu na nyumbani hapa. Tulijaza hizo fomu mpaka sahi hatujaona matokeo. Nikiona kwanza ndovu, nasikia uoga mwingi sana. Nasikia uchungu, yani nakumbuka tu mahali. Nikiona tu hivi, nasikia mwili yangu imekuwa ingine. Nateseka sana. Kilomitani ni kumahane mushie kwa Rebecca Pelo na bishota ya Gwatango. Nethari kila ya njogu ile shiragire murume na mwili wake gushaka kuonekana uritu ni hitige thakaini. Sasa kwa kisimama hapa na bwana kwa sababu nini ndovu ndio walimua. Alafu sasa shamba walinyima ndovu wakakula. Na sasa wanasumbuka sana kwa sababu ya ndovu. Na sababu ya simba. Governor wa Kajiado Joseph Olelenku ni ahinyiriirie ruhonge rwake IWS kuiyuka nĩguo gũteithũra aikari. Tukuje kwa pamoja tuseme ni kwa nini hawa communities wanalia kiasi hiyo wanalia. Kwa sababu bado kuna watu wanapoteza mifugo yao bila compensation to this wildlife. Wanyama wa pori wamekuwa wakitambaa katika vichaka yetu ambayo tuko na title deed, huku wakifanya uharibifu na kuua watu na hata kuharibu mali zetu. Na hii ni kwa sababu njia hiyo ya Olorian ambayo inaunganisha National Park ya Safo na National Park ya Amboseli imefungwa. Nikigiriko kia hige kire kire kirio kuriru hongeru wakuri na nyamushia githa ka KWS kuigirira ni gukuhitara na njogu ishi ili ima na giririo migundaini na gushogiriria ikuo. Girifotra Inoro TV, jitago Julius, Karithi wa Munene.